sulla tempia e la mia quattro tempia Wadia dia, manganyo mamuol. Next Monday, tuta kimbiana na nyinyi kindikindi. Hapo na pale, itakuwa kipindi ya swara na dogi. Tunafurahia venye tunapita chochoro chua, tukitokelezea chua, ukitokelezea mpaka mimi karibu nikuwe kilema sababu polisi wanatupeleka pelepele. Mandamano, mandamano, tunapenda mandamano, hero kamano. Lakini nimerudi. Polisi tunawashukuru sababu mmekuwa mkilala miaka mingi na mmekumbuka kazi yenu. In fact yenye inanishangaza huko juu bado bandi hata jana waliua watu. Na hapa Nairobi mnazuia Raila Amolo kuingia State House. Mnatumia pesa yetu vibaya. Hiyo pesa yenye mnangangana nayo kuchemsha tiaga kutengeneza nayo hiyo maji. Hiyo maji mungepeleka huko Moyale ama mfanye nayo agriculture. Ningewasaidia. Sasa kama ndio tumeanza na mumerusha tiaga mpaka tiaga zimeisha kwa stock. Mnasema DJ pana leta mchanganyiko. Nataka lero lero ni lero. Lero lero ni lero.